kama mulimbiji rigati Gachagua. Ndio. Achana na hiyo mzee akae abumuzike. Ndio. Wacha kumfuata fuata. Kitu yule kiniki wewe ni wabunge walikuchagua si wananchi. Vile rigati Gachagua alichaguliwa. Nilisikia watu wengi wakisema walikuwa nasema ati vile ulingia mambo yatabadilika. Mambo gani yatabadilika? Kama wewe mwenyewe wakati ulikuwa kwa internal security, hakuna mambo ulifanya. Watu walikuwa na kuzivu sana. Ati wewe ni msomi, ati kelio pale umesima wale wenzi walikuwa wanaua watu ovyo ovyo. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo masomo ni masomo yako. William Ruto alikuchagua kwa sababu wewe ni rafiki yake. Hakukuchagua ati wewe ni mtu ambao unaweza fanya kazi mzuri. Alikuchagua kwa sababu wewe ni rafiki yake. Nilisikia kuna jamaa anaitwa Dakane. Huyo Dakane sijui ni Muislamu. Ni Muhammad sijui Dakane. Nilikuwa nasikia wakimtangaza asubuhi. Huyo jamaa alikuwa anaua wamama. Ameua wamama. Wakati nyinyi serikali, wakati huo mlikuwa mnarara. Mlikuwa wapi? Sasa wakati watu wamesahauliwa ndio mnakuja kugundua kuna wamama wameuliwa. Kila wakati mnatuambia ati yeye mtanafuatilia. Kwani serikali inaenda wapi? Kama sio wamama, uwezi pata generation. Uwezi pata watu wamesahana. Ama mnataka kuua ndio mpate njia ya wanaume kuoana. Nuru Okanga, hiyo ni tabia mbaya ulionyesha. Ati katikati ya Gachagua unafurahia ati amembijua. Sasa hiyo kuembijua kwa katikati ya Gachagua itakusaidia na nini? Ulitoa longi mbele ya watu. Ama watu wamekuroga umechanganyikiwa. Ama unafaa kwenda kwa kanisa uyombewe. Mambo ya finance bili mkirudiza itakuwa mara 10. Maandamano itakuwa mara 10 na mtaua mumalize Kenya mzima. Watu wanauliwa ovyo ovyo. Watu wanatekwa ovyo ovyo na serikali inajua. Na inasema ati wanachunguza. Mnachunguza nini? Hakuna kitu mnachunguza na mnajua nyinyi ndio mnafanya hizo vituko ya kuteka watu na kwenda kuua. Hiyo damu yenye mnaua watu kwani ijetosha?